sedat man dawdu gonde yanje da woni ko soli mo chestina soli on de lewla rasna tabardi Javanu lazima yumuriga huru au tukuza na ubanya raja nuku waweze shule zikule timu yake hiyo leza raja Vamos, polícia, ele é fofo, vamos,
Yeah.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله خير قريب هاي Vous avez dit,
C'est le même micro. C'est pour ça qu'il m'a pas. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتانا اليقين أما بعد كويزم تكوفو بن عبد watukufika wo duwara babana hagu sujo dahoni hunu watukufu wenye le daholinu wazanendo wa humja mitami huli tegweji kutuku tegweji tukufu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kala ta'ala la in shakartum la azirannakum. Je suis un peu plus de temps. Comme les mouvements et fumbili à l'eau, les manas et les bonnes harves sont à tout. Je vous demande de la haie à la tête de la chaîne. Les mouvements de Batofiki au Kakabatim de Madassertif. Alors Batofiki Kabatim de Madassertif. Cherchons Tipia ou Jamitano le Holy Jim de Fouao. Ou Banu, ou Nous en Jamaïso. Il faudra que les gens soient venus à la maison. Ils ont dit que c'était un peu plus de temps. Je suis là. Quand on a tout confus, on a dit que les gens ne sont pas là.
Andani ya sinembabe ikawa udolobo na hujuli hako. Ikawa ya kaupanga bana harusi. Ikawa ni mbaba ulo ya hako urekebesho na uuna wana kutundazano kwa zinu. Gasina Ahmed Yusuf Tamu. Umjini sehusa na mitanuhuli. Iko hino tapio. Hakada vili. Gasina ya fami ya Uthmani Mahdi. Ikawa ngetendelawa ni Alhaj Ali Abdu Marwas. Le maintenant un goût provisoire ou un examen de l'Holi, Mohamed Ali Mohamed. En cas de la roue, la cine famille à Heshmejika au Géa. Quand on a un homme de trois ou avec un homme de trois ou avec un homme de trois, la famille, il y a un marhoum Abdullahi Omar. Quand on a un homme de trois ou Nimse wahangu, Sheikh Yunusa, wahabudu, wahamada, notable mitzalimu. Gassina wajahu, Sheikh Ahmad Marzuku, notable mitzalimu. Gassina fami ya Minhaj Mshangama. Gassina fami ya Muhammad Ali Wamsa. Gassina fami ya Ali Muhammad ya Mubaju. Gassina fami ya Yusuf Ahmad ya Tajini. Gassina fami jimla. Yamze wahatu al-marhum al-fani wa beja mitami. Gassina ifami yamla maliha maadi mitami. Gassina ifami ya heta unijunda. Hema leka weta unige junda wu. Ikawa ge wakawilewa ge wakilewa katibunu. Nimze wahangu mwolida swala. Gassina ifami ya jaye wa mehamadi. Ikawa nge wakilewa katibunu. Nemanzani wangu al-haj Hassan Mu'min. Hamwiso. Gasine fami ya heshima jika ulule huwa. Jika ulule huwa na hulini. Yede utundo wanualu ya abu. Yede ilaza banaru sujabanu. Nade fami ya mdoho ma wamvulana. Jika ulule nge mathilishote mgeni unu. Nema zanu wangu mwangu. Shekh maulida wa mdoho ma ujula papajo. Kuzo watukufu wala watukufu ikawa niko urumanje banu. Ika watukufu ikawa rumbabanu. Kwa mathilishawe za famisa wana harusi hoji mlifuwa hafu. Rango pali wa mbabaha heno pali wa mtaza haa. Kwa mathilishawe wa mikawo wa lorona honi. Kwa mathilishawe mazimejika hongo wa honi. Kwa mathilishawe babeka hongo wa honi. Kwa mathilishawe owaneka hongo wa honi. Kwa mathilishawe heno mbikawo wa husu wana harusi. Kaze pande pia. Ikawo mwisho urajwa heze famisimu. Zikungula juuza mwe majilisi. Shaholi hono wakati. Wakawa na jana mkhtasoro heza na kusini. Hili wa wakilu anduikawu wa juna nusko mithini. Na ujiza ukekechwa kanga wa mbikawu. Hasta hikia fungula. Kaja fungula banu. Sima kisode ya hawa. Watahose samaha wakawa juha nzwa mero. Wajuha nzwa fumaru pia. Wajuha marendero. Zeno kwa zilu zidu mhawemu. Shakuswane. Tafadha kwa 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 Faulam Baba 900 000. Faulam Tate 800 000. Faulam Rumche 700 000. Masurufu 300 000. Yene 400 000. Soumou 350 000. Nsabirika 150 000. Mbambe 150 000. Nsikelekele za huwa tatu wa mitabihuli 100 000. Kwezu watukufu, yone mafufika wo, nyezi mkwa kadiri ya wana harusi na vifami za hae, wa yabaili ya ujoda honi munu, ikawe mafufu ya yoga kimdisaro, milioni la daru za mapesa wakati munu, Shema pese kaula rola rumia. Langusi kurande rani seduela yu matajoleo vanu. Rirumi ya milioni kume na mwejaza mapese. Lomba mnyezi mungu. Bandara salamu wa mruma alafanya shetola. Mnyezi mungu ya zuhani shezendize. Ndibana hangu soda honi hunu. Ya kembaba ya nozoa na ikaule wa za hunu.
Yesu kwa mkhatini shengu wa dahoni hulu Umduga lwahine zefangu zibizeni zaidi Ya kembaba ya lozea mweni tamihuli Ya kembaba wa hiba siwe kamyezi mbabente Wa maana rasuli ila balakul mubin Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Wa laufa minkum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد كوزي تنغوتي تكوفو إذا درجزها نيون سيبيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم جون كال شراذي أو كال جلي رنغوا شا إنونا ذيري أبنغيما نشوانكو محمد سوالي Anlazimisha nirengele fumbulino au kamba baa umuhuja Chajo karege Wole mbuna chokarathi ya nizingari Wezi Tamilo ni shukuri ya mnyezi mungu Rimhamidie Waja uri shukuri ya wanwikao Lowaribalia ya mwanahoi Ya kaurireje yundahoni Aukaa kwa taribalili ya mjeni, shawaribalili ya mdubo kongari juwao, ni akhlaki ya hae, ni adabu ya hae, ni tawadho ya hae, na anu usuala hina wa hae, aukaa ya mdubo kamsa salawati. Shale o, akahuta, hamane na mnavoko, haini mwana wakigazita, yuka bombeo, uka ya baliwa, Na tengwe amanda linu ujao harumale daulai. Abange karsina bidi, ito ndo shukuri ya mnyezi mungu na humhimidia urakanamo hata leo. Seda Uthmani, Dawudu ya kahuja uharumale daulai enamnai. Yofurahanku, izonongoza uhimidia, izonongoza ushukuri. Wanrikao ndo ni himisafa anu ni shukurie Gabo yefami ya Salih Muhammad Mbarak Atimami Gabo yefami Salim bin Khamis Gabo yefami Al-Ghailani Gabo yefami Al-Wadaan Gabo yefami Alim Selam Ya Itzan Raya na Bangwa Gabo wajau yefami ya shasuali wa bwana. Gabo yefami ya Abdul Bakar bwana. Shamduka radhi au kaya. Yefami inu yonde yefami voko. Yekanjaba chini wanru voko ngwao. Ne ledaho wanru watu stanjabu wafikiru kaya. Wala wanru watu azilo haukanga wimana ama. Muhammad Said Mzee ikawe alawa uharumamji wafunga na ana emu wangu deputy Said Muhammad Ahmed Mbatu shawa jau nga boye fami ya Ahmed Ali Jalim le fami ya Said Jambaye kabo wajau le fami ya Said Muhammad Said Ahmed Lava uharumamji wa Hasenje nga abo Uwaze wahelida holinu Ukanga mjua ukaya Mengweli mtu kufu mnyezi mgu ya ufanya Afanya ukaya Lindahu lakishadhuli Nemrika unge khalifa Wahetwari katishadhuli hunu mjini Mze waha angumjo bahatu Sheikh Jabir Bin Salim Nana ya khalifa Wahetwari katishadhuli Uharuma ya masiwa Mzee wangu Sheikh Ahmed Halal. Mungu Sheikh Jabir. Alazimisha ukaya lazima ya khalifa wahae ya dhukuriwa. Ukaya mwengoni muhe marandazi.
wahahe mwenye marandazi wahele daholinu na watao wa mdungano waho wanahahe ni mana manamshwa hahe Muhammad Swaleh wa mdungano wa Kinahanya wa mdungano wa Sabuza kwezi amuftaswar wanru wa dunga yabo wanzipia wadhukuriwa waharume majilis sharika udhukuru ze fami oliho do wakati neze shtighala voko wanada mga unizo baada habana reshe leo kabati mana wendoda honi sha gamu na shtighala zilu wa jina voko za kibinadamu zo za ho mdungano no ne sosiete kwezi Adani Yardoktowa Enkarwa Enkarwa 200 000 francs Aba hanga nendele yao Na mtekeleza imafungu ya enjele Zembe za karamu 1 million Zemfule 400 000 Entohole 350 000 Le pilau 150 000 Echaya mji 200 000 Embe ya ufuma mji 500 000 Wana mji 300 000 Ekeso 100 000 Izimataya 100 000 francs. Omlazomana 300 000 Emakatuibu 30 000 Emuadhin wahe Juma 15 000 Emuadhin wahe Aye Khadim al-Masjid 10 000 لا محمد صالح التمامي لا إبراهيم عباس عبد الله ناصر سيد ودان موسى دادا أبو بكر سيد سالم علي بشاكامة العارف سيد حسن لا إبراهيم ألفا كاتسامين Koho la Ahmed Yusuf Tam na Minhaji Mshangama na Dr. Adam 200 000 francs Nitu shishi Koho la Almarwasi Ali Muhammadi Muhammad Mshangama Petinoir na Muhammad Mbapanza 200 000 francs Koho la Ahmed Salim na Bakari Abdallah 100 000 francs Koho la Yunus Ahmada La Hamada Marzouk, 100 000 francs. Koho la Al-Hajj, Abdallah Abdou Mohamed Iraki, la Sid Abdou Mshahidi, 150 000. Et
Congo. Congo, la Mohamed Salim, la Darwishbana, la Docteur Said Hassan, la Said Salim Khamis, la Hamdi Mohamed, 150 000 francs. Congo, la Lycée de Gamau, la Ahmed Mbapanza Mouhadji, 100 000 francs. Congo, la Al-Hajj Sayed Matswali, 100 000 francs. Congo, la Hamada Abdou Somadou, Kwame Lawashili, 100 000 francs. Congo, la Hassan Moumini, 75 000 francs. Congo, la Mohamed Ali Wamsa, 75 000. Congo, l'Esfa Hamidou, 75 000 francs. Congo, l'Esfa Hamidou, 50 000. Congo, la Mohamed Abdourahmani, il m'a béni 50 000. Congo, la Mourchid Washeha, 25 000. Congo, la Mouini Washafi, Ouzio, 25 000. Congo, la Mohamed Saïd Mbadjou, 25 000. Congo, les femmes Madin Tadjani, 25 000. Congo, la Lima Simia Ouhozi, 25 000. Congo, la Seda Hamada, Bouhouni, 25 000. Congo, la Seda Mohamed Seda Ahmed, Asenje, Seda Mohamed Seda Ahmed Lava, Asenje, 100 000 francs. Congo, la Abdoum Roumabaye Bebeni, 50 000. Congo, la Al-Hajj Jaber Salim, Namze Abdou Ali, la Salim Jaber, la Yusuf Salim, la Limze Katsami. Abaha, kanendelea na mtumizi leo. Leo Sheikh Mohamed Maruf Moroni, 50 000. Congo, Chileo, Sheikh Mohamed Sheikh Zaweni, 50 000. Chileo, Sheikh Minja Imalimu Nzauze, 50 000. Omjimpia, 50 000.
Je l'ai eu au champ de Verdun, pour le transporter 50 000. Je l'ai eu au champ de Wahouria, 50 000.
محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه الكرام فاتحة. الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ربنا اغفر لنا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما وصور لنا الاولاد في رحم من تشاء تكون بهم عنا يا مصور راضية قد الله للنهج القويم أئمة إلى الدين يهدون الورى والمواليا وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أمامة يا أم بابا Kwezi Baranga pafungu boko Lidwazilwa Nande le fungu la wana walio undahoni Kauzi haza kufanyo wa undahoni Zontipia Wajipara Maputini mauru wa unosira kautalikoni Wavaya hatateni ya triko Za maputini Wakana nguma za hao Wakauzifanya haba Mugeba tikilezi wa Ambelo pia hao Zainu Bense kwefa Zébahasha Zabaki, Zébahasha Zahé Zéfoyé. Donc Zéfoyé, Gizona Mohamadi, Amdouao, Zéfoyé, Mohamad Sori, Zéfoyé, Sabe?
Soumila. اللهم يا قاضي الحاجات ويا كاشف الوحدات ويا مجيب الدعوات استجب دعاءنا مستمر جاب الدعوات اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا حولا الا قوته ولا ذله الا قضيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه ولا حب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجنة للمتقين صل الله على سيدنا محمد.
Vamos dar igual.
Thank you.
Je suis un peu plus de temps.